Hemsworth, tulikuwa tumependekeza kwamba KFS na Fisheries Department ishirikiane na nyinyi kwa kuweka hizi RCC ili kila county, especially huku kwetu, uwe na substation ya Marine Search and Rescue Center. Kwa sababu saa zote hapa huko tunazozana na kina Munga, kwa sababu sana ile center yenu iliyoko Mombasa, information kupenda na kurudi huwa sana, mara nyingi hapa tunachelewa kuokoa watu ambao katika distress. Na sana mlo ukweli tukisema ni kwamba sana sana ile center inashughulikia zile vessels registered na zile vessels kubwa kubwa, hizi vihori vyetu kidogo huwa haziko kwenye rada yao. Kwa hivyo kuna pesa pale. Kwa naomba kwamba tushirikiane na Department of Fisheries na huu mradi ambao uko wa Kemsworth, kuna pesa zimetoka ambazo tumeziweka kwamba uwe na substations za Search and Rescue Centers. Kwa hivyo ni kitu ambacho nikikuwa na waomba kwamba hata PS Friday hii atakuwa Mombasa kwa mambo hayo. Ikiwa mko Mombasa, tungefurahi kwamba tunaweza kucoordinate tumuone PS na national coordinator wa hiyo mradi ili tufanikishe hapa. Na moja katika problem ambayo tulidentify ilikuwa ni hizi jeti zetu ambazo zilikuwa dilapidated. Within 2 years tuliona kwamba serikali imeitikia ule mtu na jeti zote, tumeanza mtandawada. Viongozi wetu tukishikana pamoja tunaenda vizuri sana. Kisumu kina